Amen, amen mtazamaji wangu. Bwana endelea kubariki. Tunaendelea na neno la Mungu katika jina la Yesu. Nilikuwa nimekuahidi kwamba narejea kukuambia kwa nini hawa watumishi wa Mungu wanakuja wanaweka wagonjwa na wanapotembea chinzi Biblia inatueleza kwamba kifuli chao kikikuza wagonjwa wanaamuka. Hao watu walikuwa watu wa aina gani? Wacha tuombe. Baba katika jina la Yesu, asante kwa maana wewe ni Mungu. Pokea sifa na utukufu. Na kabidhi huyu mtazamaji wangu mikononi mwako. Na ni katika jina la Yesu Kristo, naamini ya kwamba unaenda kumbariki. Mkuze maisha yake ya kiroho. Na kemea kila roho ambayo inatoa hili neno ndani mwake. Katika jina la Yesu. Kwa Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Amen. Mpendo nani tazama, ni mtumishi wa Mungu Myale Boniface. Bwana kubariki sana unapoendelea kufuatilia haya mafundisho na najua kwamba Mungu wetu anakubariki katika jina la Yesu. Matendo ya Mitume 5. Matendo ya Mitume 5 kuanzia mstari wake wa 15. Biblia inasema ikawa katika njia kuu utoa nje wakonjwa. Amen. Narudia tena katika jina la Yesu. Ikawa katika njia kuu utoa nje wagonjwa na kuwaweka juu ya machamvi na makotoro ili Petro akicha ingawa kifuli chake kimwangukie mmoja wapo wao. Nayo makutano ya watu wa michi iliyoko kando kando ya Yerusalemu wakakutanika wakileta wagonjwa na waliouudhiwa na pepo wachavu na wote wakaponywa. Nataka ninene na wewe mpendwa. Hawa ni watumishi wa Mungu. Wanaofanya kazi ya Mungu na Petro na wewe mnafanana tu. Ni mtu tu kama wewe. Lakini ni kwa nini huyu mtu ako na anointing ya ajabu? Biblia inazungumza kwa sababu wameilinda imani. Kwanza walisafisha maisha yao, wakacha wakawa na utakatifu ndani mwao. Waliepa mambo ya kimwili. Kumbuka kule nyuma nilikuambia kwamba ukitaka Mungu atembee na wewe, chunga utakatifu. Kwa hivyo Petro kila wakati alikuwa ni mtu ambaye alipenda maombi. Alikuwa ni mtu kila wakati yako hekaluni na Biblia inasema kwamba wakawa wanatafuta utakatifu wa Mungu. Oh, jina la Yesu libarikiwe. Na tunaona kwamba anointing, yani upako ilipokuwa ndani mwao, ya kwamba hawa watumishi wa Mungu walitembea katika njia ya kumheshimu Mungu, wakaokopa dhambi, wakaokopa mambo mabaya, wakaokopa kukaa katika vitu ambavyo havimpendezi Mungu. Na ndipoza leo hii ni kwa nini anointing haitembei kwa njia ambayo inatakana, kwa sababu hatuna wakati. Watu wengi hatuchakua na wakati ya kumtafuta Mungu. Watu wengi hatuchakua na wakati wa kumheshimu Mungu. Watu wengi hatuchakua na wakati wa kuanza kwenda hata katika maombi ya kufunga. Hawa waliishi kanisani, wakaishi mlimani, wakaishi kumlilia Mungu na Mungu akatembea na wao. Mungu akaonekana na wao. Kwa hivyo wakati unapomtafuta Mungu katika roho na haki, inamaanisha kwamba Mungu anaanza kuondoa katika kiwango hiki na kukupeleka katika kiwango kingine. Na kuombea kama mtumishi wa Mungu, tafuta uso wa Mungu. Tafuta uso wa Mungu. Unapotafuta uso wa Mungu, naye Mungu wetu anakupeleka katika kiwango kingine. Wakati utapenda maombi, wakati unapopenda maombi, utaanza kutembea kiwango kama cha kinapita. Utaanza kutembea kwa kiwango kama cha kina Pita. Ni kwa nini Pita wanainuliwa? Ni kwa sababu wanatembea katika utukufu wa Mungu. Na hakika mpendwa, watu wengi, Biblia inasema Jerusalem na kando kando ya hiyo michi, maandiko inasema kwamba waliweza kuleta wagonjwa. Na hao wagonjwa hawakwenda nyumbani. Chiuliza ni kwa nini wagonjwa tumejaa kanisani. Chiuliza ni kwa nini watu walioutiwa pepo, watu wengi wamepakawa. Tuko na watu ya vifafa, tuko na watu ambaye wamesukumiwa mapepo, tuko na watu ambaye wamesukumiwa majini. Ni nani atawasaidia? Ni yule mtu ambaye anatembea katika kiwango cha imani. Ni yule mtu ambaye anatafuta Mungu katika roho na bidii, katika maombi na kufunga. Huyo tu ndiye atawezana kupikana na haya mapepo. Kuna kitu nataka uweze kuiangalia tena. Maandiko inasema katika Matendo ya Mitume 8, mstari wake ni wa 4 inasema, lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakihubiri neno. Filipo akateremka akaingia mji wa Samaria, akahubiri Kristo. Na makutano kwa nia moja wakawasikiliza
maneno yale yaliyokuwa yakifundishwa na Filipo, waliposikia na kusiona ishara zilizofanyika, kwa maana pepo wachavu waliwatoka wengi waliopakawa nao wakalia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa. Mpendwa, Yesu anaponya. Yesu wetu ana nguvu, anaponya na anatenda muujiza. Tunaona pata kuheshimu. Kanisa ndio lilipata shita. Hata saizi, kanisa la Mungu linapopata shita katika nchi ya Kenya, Tanzania, katika nchi ya Uganda, Congo, South Africa, ninajua kwamba mnanitazama. Na naamini kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Baada ya imani, baada ya kuomba, baada ya kutembea katika ukuu wa Mungu. Mpendwa, nataka uelewe ni chambo hili ya kwamba Mungu anapoinua kiwango cha imani, pia majaribu huwa inaamuka. Lakini hawa hawakuacha imani. Walitembea kwa imani, maana Mungu wao alikuwa mwaminifu. Mungu wao alianza kuwaonekania. Kwa hivyo naponena na wewe, ninaamini mpendo na nitazama ya kwamba imani, unapotembea kwa imani, Mungu atakupikania, Mungu atakuonekania, na Mungu atatenda yaliyo makubwa katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo naomba kina Pita wapatikane. Naomba kina Paulo wapatikane katika jina la Yesu. Kwa kanisa ya sasa, ninaomba kina Paul wapatikane. Wale watu ambao wanasimama imara kutetea imani. Leo hii katika dunia ya kisasa, kanisa linakongwa. Lakini wakati kanisa lilipata shita, sichaona kina Filipo wakifunjika moyo. Niliona ndio walihubiri sana. Kwa hivyo nchi ya Kenya inahitaji waombezi sana. Tanzania inahitaji waombezi sana. Kongo inahitaji waombezi sana. Watumishi ambao wanaamka chini na wanasema hapana. Wanatetea mwili ya Kristo, wanatetea kanisa la Mungu. Kwa maana wakati tunapoendelea kuomba, Mungu anaonekana. Angalia Biblia inasema waliouudhiwa na pepo walipona. Tunahitaji watu wapone katika jina la Yesu. Tunahitaji wale watu wanaamka chini watangaze katika jina la Yesu Kristo. Hata kwa hii changa la corona, tunahitaji wale watu ambao wanatumikiwa na Mungu, waliochinyima wakawa watakatifu. Sisemi wale watu ambao wanatembea tu kimwili, hapana. Katika kazi ya Mungu inahitaji wale watu wamechinyima, wanatembea katika utakatifu. Na tutaona Mungu wetu akiwa anaponya kanisa la Mungu, akiponya inji katika jina la Yesu. Kwa hivyo mpendo na nitasama, nimekucha nikutie moyo. Mtumishi wa Mungu muombezi, omba. Wewe mwimbaji, imba katika jina la Yesu. Naye Mungu atakupeleka mali, atakusongeza kwa sehemu ambayo inahitajika. Na hakika itakuwa ya baraka. Mpendo anapoendelea kuangalia katika maandiko, utaona kwamba kanisa likaendelea kuwa na nguvu. Watu wakaendelea kuokolewa. Yaani ninapozungumza hivi, maana najua kwamba hii uchumba unapoitazama, nataka ikutie moyo kama mtumishi wa Mungu ya kwamba leo hii katika jina la Kristo Yesu, watu wengi wamefungiwa nyumbani. Watu wengi hawaombi makanisani. Watu wengi hawana wakati ya kupeana uchumbe. Lakini huu uchumba ukiupata, nataka ufanyishe kazi ya kwamba tafuta utakatifu. Unapotafuta utakatifu, Mungu wetu ni mwaminifu, atasimama na wewe. Atakutetea, atakupikania katika jina la Yesu. Wapendwa, nataka tuombee nchi ya Kenya. Nataka tuombee nchi ya Kenya sana. Nataka tuombee nchi ya Kenya sana katika jina la Yesu. Mungu akakuze nchi ya Kenya. Kuna machembe ya Mungu, yani watumishi wa Mungu, yanafanya kazi ya Mungu vizuri sana, lakini hayatambuliki. Utakubaliana na mimi. Leo hii hata kanisa hatuna wenye wanatetea kanisa. Hatuna. Watu wameweka tumbo mbele, wameweka pesa mbele. Pata kukula hizo pesa zimeingia kwa tumbo zao. Leo hii kanisa halina mtetezi. Ni kwa sababu kani? Watu waliweka mwili mbele. Lakini tukiweka roho wa Mungu mbele, imani na utakatifu, kanisa litatetewa tu. Kwa hivyo watoto wa Mungu, msivunjike moyo. Mungu anajua hali ambayo mnapitia. Mungu anajua matatizo ambayo mnapitia. Mungu anajua usita ambayo mnapitia. Na ako tayari kutetea katika jina la Yesu Kristo. Nataka niombe na wewe. Na nimekuambia kwamba tuombee Kenya, tuombee Tanzania, tuombee Uganda katika jina la Yesu. Wakati napoenda kuomba, nataka nikuache nikikwambia hili neno. Hii corona ilitengenezwa na wanadamu. Na hii corona itakucha tu kuondoka. Kwa hivyo isitupatie vitisho, na isikupe tu vitisho, itaondoka tu katika jina la Yesu. Nataka niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa mtazamaji wangu. Ninamuombea katika jina la Yesu. Naombea watumishi wa Mungu mahali ambapo wako, kwa kasi ya Mungu ambao wanaifanya. Baba, simama na wao, ukawa mtetezi mwenye nguvu na utukufu, ukawapikania katika jina la Yesu. Tembea pamoja nao,
onekana juu ya maisha yao, wapikanie juu ya maisha yao, kwa sababu wewe ni Mungu na utabaki kuitwa Mungu. Asante kwa kanisa lako Kenya. Asante kwa utumishi wako Kenya. Hali ambayo unapitia, kanisa la Mungu ambayo usita ambayo unapitia sasa. Mungu ninajua kuna milango unaenda kufungua. Ninakuona ukishuka Bwana, ukitetea kanisa lako, ukitetea watumishi wako. Leo hii watumishi wako Bwana hawana heshima, lakini ninakuona ukishuka na heshima, wanaenda kupata heshima. Katika jina la Yesu Kristo, ninaomba na atakuamini. Amen. Bwana akubariki sana, akutendee mema na aonekane juu ya maisha yako. Nimesema mara kwa mara kwamba ni mtumishi wa Mungu Myale. Kanisa letu tutapatikana Osere City. Osere City, mpendo nani nitasama, watu wengi wamekuwa kichuuliza, Osere City ni wapi? Wengi wameona pengine Osere City ni Nigeria, lakini kumbuka Nigeria waongee Kiswahili. Osere City ni Kenya, tunapatikana Busia County. Ukishika barabara kwenda Ngurai Road, utakuwa umetufikia katika jina la Yesu Kristo. Na namba zetu, naamini ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Ukiangalia kwenye screen yako, utakuwa unaona hizo namba, utaweza kutupikia na hakika tukabarikiwa pamoja. Shalom, shalom. Bwana akubariki sana.